El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Sasa kuna ubeti tunaofuata ndio naupenda, anasema kuna wengine wakifanya mema kwa kutarajia kulipwa, tena hao ndio walio wengi, lakini kwa Mungu wetu yeye anafanya wema na wala hatarajii malipo kutoka kwetu. Mtazamaji wa Master TZ Online TV, yawezekana hii video umeisikia, lakini kwa sasa, wakati ambapo Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kutokuonekana hadharani kwa wananchi wake, ukiangalia hii video kwa makini, wakati alivyokuwa anaimba hii nyimbo, watu walibadilisha mioyoni mwao, walikuwa wamebadilika kabisa kiroho. Lakini ukitazama vizuri kabisa ni kwamba watu sura zao zilikuwa zimehuzunika sana. Ndipo utajua kwamba Makonda, au Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, ana vitu vya kipekee katika mwili wake, lakini pia katika akili yake. Mheshimiwa Paul Makonda ndio maana anatofautishwa na wakuu wa mikoa wengine, na ndio maana ukiangalia kwenye comment mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kuna wananchi wengine wanatamani Paul Makonda basi awe hata mkuu wa mkoa wa mikoa yao, kutokana na kwamba wanatamani the way anavyoongoza mkoa wa Arusha. Mtazamaji wetu wa Master TZ, kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii video, na itazame kwa makini, usikilize vizuri hii video na kuwekea tena pale mwishoni ili uirudie kuisikiliza ni jinsi gani Paul Makonda alikuwa anaimba nyimbo kwa kumaanisha, hadi watu nyuso na sura zao zilibadilika kutokana na alivyokuwa anaimba ile nyimbo kwa hisia kali sana, kimaanisha kwamba inawezekana alikuwa amezama sana kiroho. Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, nimekuhakikishia kwamba iwezekana umeisikiliza hii nyimbo na ni mara yako ya pili iwezekana kuitazama hii video, basi itazame kwa utofauti tena katika kipindi hiki ambacho unatamanio la kumuona mkuu wa mkoa wa Arusha. Zaidi kabisa, ningetamani kwenye comment section unaandika chochote kama unatamanio la kumuona tena mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Ni furaha gani ambayo unatamani uifanye, au furaha gani unatamani uioneshe wakati huo Paul Makonda kwa mara kwanza kija kaonekana mbele ya wananchi? Na kama ulikuja subscribe kupitia akaunti ya Master TZ Online TV, basi kuwa kwanza kubonyeza kitufe kimeandikwa subscribe, ndipo unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV. Na hii ni video na kuachia kwa mara ya pili tena uitazame vizuri kwa makini, na usikilize the way Makonda alivyoweza kuimba nyimbo kwa hisia kali sana, na nini natamani kifanyike kuhusiana na Mheshimiwa Paul Makonda wakati ambapo hajaonekana hadharani kwa wananchi wake. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Sasa kuna ubeti tunaofuata ndio naupenda, anasema kuna wengine wakifanya mema kwa kutarajia kulipwa,
tena hao ndio walio wengi, lakini kwa Mungu wetu yeye anafanya wema na wala hatarajii malipo kutoka kwetu.